decorative fish station, muuzaji usema kwa mapambo na vifaa vyake. Goldfish pia shilingi 1500, goldfish kama unavyoona, goldfish salasa mkia mmoja na goldfish mkia miwili pia shilingi 1500. Karibu sana decorative fish station, muuzaji usema kwa mapambo na vifaa vyake. Unaweza kutupigia namba 0655 2320. Tunapatikana Manzese Argentina karibu na Nifalendo Hotel. Karibu sana.